kabisa. You are my best client. Uje nisumbua. Sawa. Wacha naangalia undomo. Amenisumbua sana. Aya, badai. Napenda kutona clients kama wako kuluki yangu, eh? Kuja baba. Watu wanalipa rent on time. Wanafono tengeneza hii balka. Yes, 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 yes. Tuko hapa, eh. We, dongo. Dongo, dongo, dongo. Toka, toka inje, toka inje, toka inje. Mr. Ndongo. Kwa kijana. Zuri sana. Alikuulize? Mm. Uni wewe? Eh, si ni mimi kwa nini? Si wewe ile ndongo mwenye aliingia hapa 6 months ago akiwa anakonda sana. Eh, si ni mimi. Eh, na hizi mezi kidogo hizi kama umeume. Umeona aje? Ai ni Mungu. Ni Mungu? Landlord ni Mungu bwana, ni Mungu. Mungu anakubariki. Mungu anasaidia. Ah, anakusaidia. Nafurahia sana kuona Mungu anasaidia. In fact sasa nilikuwa nimekuja nikuone kidogo mambo ya nyumba, so sikuja tuongee kando. Mambo ya nyumba, kuja tuongea kando kidogo hapa, eh? Sina friend, tuko tushaongea, nitakupanga next. Tulikuwa tumeongea nini? Wewe nifuate, si umesema Mungu yuko. Yes, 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 yes. Haya, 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 Mr. Ndongo, Mr. Ndongo. Wacha kidogo na sikuona hii ni pesa taslimu. Niko na clients wazuri hapa, majirani wako wanalipa rent on time. Hawanisumbuagi. Yes, just a minute, just a minute. Kini landlord kwa tunyongenda kusotu next week. Tuko tusha ongea. Kani sotu next week. Wada kidogo, wada kidogo. Yes, sasa mbongo. Nikiangalia kwa hii kitabu. Naona uko na deni ya miezi sita. Haujalipa rent miezi sita. Asa bwana ndo nikuulize. Miezi sita ni kitu ya kushinda kupigia mtu kelele. Miezi? Miezi sita peke yake. Uko na deni ya miezi sita. Yeah. Unauliza kama miezi sita ni kitu ya kupigia kelele. Nikuulize wewe ndogo, unajua bei ya mawe hii Nairobi? Unajua bei ya simiti hii Nairobi? Unajua bei ya kuweka hizo madirisha hizo na milango? Eh? Yaani ndogo, kazi ni kukula tu hapa Nairobi, kazi ni kukula na kunona, si ndio? Eh? Sasa ndio ndio nikuulize, sasa ni kosa kukula sasa juu ya tijati tuzalipa rent. Wacha nikuulize, nilikuja hapa Nairobi kujenga plot ni wasaidie. Eh? Kama umeshindwa na kulipa rent hapa Nairobi, sio kuna shaka kwenu? Rudi kwenu ishi huko. Nonsense. Ona vile umenona. Ona vile umenona. Mimi na mdogo mzima nimekonda. Ona, ona zile manguo na kani kubwa kubwa oversize juu yako. Unani stress hapa kila siku, pesa nyumba ulipi? Eh? Kazi ni kukula tu kula nana. In fact nikikuja hapa nimesikia harufu ya nyama hapa kwako. Unakula nyama na mimi na mdogo mzima na kula mogoka. Angalia. Na mdogo mzima na kula mogoka Nairobi. Eh? Na kula mogoka Nairobi ati wewe ukule nyama. Eh? Wewe umesha gani? Sasa ndo nikuulize kusema tu kweli. Hii nyama na kula ndio inaweza kupata nguvu ya kukutafutia pesa yako bwana. Kwa hivyo sasa mimi nikula mogoka, wewe ukule nyama, si ndio? Eh? Kazi ni kulola kwa plot yangu. Eh? Kwanza nimekuwa nimekuwa nikireceive hapa hivyo wa complaints kwa majirani. Wanasema kila saa choo ina block. Hicho ina block. Na kabla ukuje hapa ndio hicho haiko ina block. Eh? Wewe unafanya kazi ya block choo hapa. Ndio kuna access. Sasa ni unataka nianze kwenda kwa nini choo kwa nyumba? Wacha nikuulize ndio. Ukiangalia mtu kama Magi pale venye amekonda, anaweza block choo. Magi anaweza block choo. Eh? Magi anamekonda kile anaweza block labda a block watu kwa Facebook huko. Sasa block, eh? Kazi ni kukula kwenda kwa choo. Kukula kwenda kwa choo. Kila siku naenda fundi hapa hivi atengeneza choo. Juu yako. Eh? Umenizoea vibaya sana wewe ndogo. Eh? Takataka kila siku takataka kwa hiyo takataka inajaa. Eh? Kabla ukuja hapa takataka gunia takataka ilikuwa inakaa miezi 4 ndio ijae. Takukuja hapa takataka inajaa after 2 days imejaa. Eh? Sasa kiendeka nikuulize ni kosa tu kukula tu sasa jote juu zalipa rent sasa. Wangu hautaishi bure. Sasa fanya hivi, wekelea pesa hapa. Wekelea pesa hapa. Ni maneno ni kuongea. Tafadhali si nimekuomba tafadhali nitakutafutia pesa yako. Ukitaka mahali ya kuishi bure, enda police station. Sawa? Enda kwa polisi huko, ukae kwa cell. Upe hivi utaishi vizuri sana bure. Kwa sasa nataka pesa yangu. Hauna pesa? Hauna pesa? Mimi nipatie tu mwezi mwingine mmoja tafadhali. Nitakulipa pesa yako yote mpaka ya next month nakulipa. Unaanza kuniambia hivyo kuanzia kitapo sasa hivi miezi sita. Sasa fanya hivi, eh? Uwecheki hii weight yako yote. Hii kitambi yako yote. Ipeleke huko kwa mabibanda ukae huko sawa. Hapa ndani ya uingi. Nafunga mlango wangu, unaenda kabisa. Nani unakuomba tafadhali? Eh, unakuomba. Enda kanisani ukaombe. Nonsense. Hapa kwangu mkae bure. Nani unakuomba tafadhali? Nifungie mlango tafadhali. Nani tafadhali nakuomba tafadhali? Wala. Shika njia. Shika njia enda. Eh? Hii ujinga gani? Yaani mimi na mbele mzima nakula mgoka na tenant anakula nyama. Hii ni ujinga. Nonsense. Usipatie skare pepe Nairobi, kumbavu.
Wana mara nini?